Mzazi Winnie M. Tuva. Alright, leo basi kwenye mambo mseto nitaka tuweze kupiga story na msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wanatajika sana na pia ni wasanii ambao wanahitajika pia. Kwa jina unaweza kumuita Flaco, na Flaco kikweli ameweza kufanya vingi, ameweza kufanikisha vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kufanikisha ni kuweza kuigiza watu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wasanii Khaligraph Jones ameweza kumuigiza, amemuigiza Ekodida, na pia ameweza kuvaa uhusika watu watatu tofauti ama zaidi ya watu watatu tofauti, ikiwa ni Mama Otis, Baba Otis. Lakini je, huyu Flaco ambao umeweza kumsikia sana tu kwenye mitandao kumshuhudia kwenye Instagram, Flaco ni nani? Nampa nafasi Flaco, labda kwanza ujitambulishe. Kwa majina official names naitwa Erasta Zayeko Otieno. Jina la usanii ni Flaco. Jina Flaco litokana ni jina la utani, lianza high school pale. Okay. Kwa sababu nilikuwa napenda mambo ya usafi, usafi, usafi. Watu walikuwa wanasema, "Ah, kijana, why are you trying to be pretty bana?" So Flaco actually it's a Spanish name. Okay. It's a Spanish, iko na Spanish meaning kumaanisha a skinny pretty boy. Nikuwa napenda yu jina, lakini nili accept after high school. Okay. Pale campus ndio nikaanza kujita Flaco, nikajulikana kama Flaco, ikavuma hivyo, so siwezi badilisha. Saizi mimi ni Flaco. Okay. Alafu nimelelewa Kisumu, nime grow up Kisumu, nimekuja Nairobi, like nimekaa Nairobi kitu 2 months peke yake. Alright, kiwango chako cha elimu ni kitu muhimu sana kuweza kuzingatia. Je, ulisomea wapi, ulisomea taaluma gani? Kimasomo. Chuo nimesomea Xaverian Primary School. Okay. Nikatoka primary high school nikaenda St. Mary's School Yala. Then campus nikasomea Jaramogi Oginga Odinga. All right. Nimesomea public health nimemaliza. Nimemaliza 2018, so wakati huu sasa nafanya tu entertainment basically. Umesema kwamba ulisoma kule Jaramogi, na taaluma ambayo ulisomea ilikuwa ni taaluma ya public health. Je, unapanga labda in future kuweza kuja ku practice public health? Nimefanya public health, lakini sina intention ku pursue public health as a career. Nilimaliza tu shule. Nilijua all along nataka kufanya entertainment. Okay. And that is what I'm going to do. Okay. And I pursue entertainment. And I'm in the process. In the process. Okay. Yeah, so kile ambacho naweza fanya ni maybe nirudi shuleni. Maybe nirudi shuleni kufanya kitu related na entertainment, maybe media, nini such like things. Yeah, but public health, okay, sijui itanisaidia vipi, but equal to, you know, you never know. Sasa equal to in my life, but saizi kwa wakati huu it's fully entertainment and entertainment and entertainment na and una, business. Unajua kitu kimoja ni kwamba very many young people out there wanaenda kusomea taaluma ambazo labda sio passion yao, ni kwa sababu ya opportunity. Unakuta kwamba mada chuo, opportunity ambayo imejitokeza ni opportunity ya kitu ambacho huko tayari kukifanya haupendi. You should always follow your dreams and passion. Usisome kitu ambacho kitakuwa kinachukua muda wako tu mwingi badala ya kufanya kitu ambacho roho yako inapenda. Unajua mfano mzuri ni Flaco. Anyway, tukiendelea Flaco, kuna kitu kimoja ambacho kimejitokeza katika video zako. Yaani wewe unaigiza watu tofauti tofauti. Ningependa kuweza kufahamu kuhusiana na Mama Otis. Ulimtengenezaje? Ni mtu kweli ana exist? Apart from that, Baba Otis, pia kuna choir master. Alafu nani wanakurekodia na labda kufanyia editing? Mimi nimezoea kujirekodi kwanza. So mimi hujirekodi most of the time, na inanichukua a lot of time, but I love doing it. Inanichukua a lot of time. Sometimes kutengeneza clip ya just 5 minutes inanichukua 3 days kushoot. What? Mama Otis ni is my mom. Hiyo ni tabia mamangu kabisa. Okay. Mama Otis is my dad. The only difference is sauti kidogo ni ya anko yangu, but character ni ya babangu. Kwa master pale niliamua tu ku appreciate music in a way that ina include comedy. But sasa kwa master nikaona ako related aje na wengine, huyu anaweza kuwa uncle. Okay. So bado sija introduce kwa master vizuri as an uncle. But watu wataona tu. Ulimwigiza Khaligraph, na unajua Khaligraph ni mtu ambaye ni one of the people ambaye anakuwa followed sana. Baada ya kumuigiza Khaligraph, je, ulipata fursa ya kuweza kuja kuonana naye labda? Na mbali na hapo, wewe unachukua muda gani labda kuweza kubuild character kama vile ya Khaligraph ama mtu mwingine yote? Sasa hivi mkoje wewe na Khaligraph? Kwa wakati huu baadaye sisi huongea na Khaligraph, tunajuana sana. Okay. Yeye unipa encouragement.
yeye unisupport yani. But before that ilichukua long time before tuanze kwa marafiki kwa sababu unajua watu wengi they so much talent Kenya, so niko very sure maybe yeye pia alikuwa anajaribu kuangalia like how authentic is this guy. Na mimi nilikuwa na consistency. So with the time tukaanza kuongea hivyo. Okay. Alikujua ku get this calligraph character. Ili nichukua time. Mimi nichukua time by this sana ku figure out jinsi mtu anavyoongea. Ina nichukua time. Ku practice it took me. Nasikiza kuna wengine nimesikiza nikajaribu kidogo haitokei. Kuna wengine najaribu. Kama nijaribu Arrowboy, sijui response ilikuwa vipi, nitajaribu tena. Ni calligraph, nifanya iko Dida, nifanya Bahati. Nachiki kuna appreciation sana, inanichukua time by the way. Kuna imitations zingine hizo kuiga sauti. Kuna wakati the response is good, kuna wakati the response is not that good. So that is how najua that watu wanapenda this imitation. Hii si sana, so nachiki venye nachiki naweza cheza nazo kwa skits na kubalance. Flako, kuna watu wengi ambao wanakufollow. Pia vijana wengi ambao one day wangependa kuwa kama wewe. Yani you inspire so many people. Na kila safari haikosi changamoto. Unajua wewe pia najua kwamba kuna challenges zako katika safari yako, but what keeps you going? One thing nilijiambia nikiingia kwa entertainment industry ni definitely nikianza kufanya mambo ya celebrity impressions naenda kwa famous. I don't know kama itakuwa in a good way ama in a bad way, but kama itakuwa in a bad way nilikuwa so ready just to keep going, because if this is what is going to keep to put food on my table, I'm not exactly doing hii just for the haters alafu haters waanze kunipiga ma clap back na mimi ni give up. I'm doing this for the people who genuinely feel entertained by what I do. Hata kama ni watu wawili, that always keeps me going, because I even get messages that my mom ali watch your clip, alikuwa down, your clips ndio natumia kuchangamsha my sister, she's in hospital. That is what keeps me going. Hata kama sipati pesa pale, but najua I'm making somebody happy, it makes me very happy. So I'll never give up. Unajua sasa hivi janga ni la corona ambalo lina athiri watu wengi duniani. Janga la corona limeathiri uchumi, limewaathiri pia nyie wasanii. Lakini kwako janga hili limeleta stress, ama naweza sema kwamba imekupatia stress, ama zaidi ni kwamba corona imeleta stress ama imekuletea biashara? To be honest, wakati wa corona, corona is a very bad thing, na hope iishi haraka. But on the other hand, imekuwa a blessing in disguise, kwa sababu wakati huu wa corona, my skit zimevuma sana. Alright. Zinatoa stress. So many people are not doing anything, so don't have to entertainment, and that is what I've delivered. So I think hii imekuwa like another breaking point, another turning point. I mean, imekuwa really great turning point. I hope corona ishe soon though, but I also thank God for this period, and I hope things get better in future. Alright. Juzi tu waziri wa afya Mutahi Kagwe aliweza kukuendorse, alikupendekeza pia kwa Ministry of Health akisema kwamba unafaa kupewa matangazo ya kibiashara katika kutangaza ujumbe wa Ministry of Health. Je, umepigiwa simu ama imeleta faida labda kwa njia moja ama nyingine, wamewasiliana naye kuweza kutaka kufanya kazi nawe? After Mutahi Kagwe aliendorse, wakati huu napata like so many calls. Okay. Yani ziko related to kuelimisha watu on coronavirus, just telling people how to stay safe, kupitisha message ya stay home, what to do and what not to do. So nimepata so many calls from different health sectors. Na inanifurahisha sana kwa sababu I had thought of so many scripts yenye naweza kutumia kuelimisha watu about the coronavirus. So I'm really enjoying this this opportunity nimepatiwa. Alright. And people should just wait on what I'm going to do on it. Alright. Yeah, people should just wait and see. Mafans wako ungependa kujua wakati ambapo Flako hayuko studio, hafanyi maigizo, wakati ambapo umechill tu, yani wewe unafanya nini? Mimi napenda kuwatch movies sana. Okay. Especially horror movies, pale kujistua mpaka
nasahau mimi ni comedian mpaka nothing is funny anymore. Okay. I love horror movies. Okay. So most of the time mi ufanya watching. Uh-huh. Ama napenda kufanya scripting sana. So okay. Back to work tena. Mm. I just script my future work. Mm-hmm. So most of the time I'm always just on the road scripting, scripting, scripting. So sahi wakati huu naweza kuambia niko like 2,000 scripts ahead of time. 2,000? I don't know, 2,000 or more. Hey. Kuna a whole book of skits. So wow. Kama mtu atasema ati atangoja kidogo kidogo niishe, I don't know, itakuwa ngumu sana. Okay, issue nyingine ni kuhusiana na madem. Je, ushaipata challenge yote labda na madem? Najua kwamba sasa hivi umejenga jina sana, kuna baadhi ya watu ambao wanakufuatilia sana, but uliniambia kwamba hey, issue yako kubwa inakuwaga madem. Hebu tueleze. It ni a big challenge by the way, but one thing is my mind is, I don't know, me thank God sana because fame haijaniingilia kwa akili ile design. Sasa mi kazi yangu ni kukimbia na madem hapa pale, kuita madem sijui kuja kwangu venye naona ma celebrities ufanya. Unajua sasa, unajua like wako very vulnerable, mtu ukimwambia kuja atakuja kwa sababu we ni celebrity. Thank God I'm not using my space evil. Okay, yes, so one thing ningependa kujua, the weirdest DM ambao ushaipokea kutoka kwa them, the most weird zile DMs mihupata. kuna this girl amekuwa kini DM for a long time. Ana ni DM, Flaco mambo, nataka uni adopti, minakupenda, minakupenda, ndakupatia chochote, sti nini, ata nioe, ama ata kama utanieka ni kwe third wife. Like, kwa nangali hizi DM, kuna wakati nifikiria, sti nifungu hii DM ni mjibu huyu, lakini, anatuma nudes pale, anatuma nudes pale. Unajua siwezi fungua, ionekani sasa nimeanza ku associate naye kwa sababu huwezi jua, labda siji ni blogger, watu watu wa ukunja wako so evil, nizapata mtu anafanya hivyo then apige ma screenshot pale, aanze kuposti ati umereply hizo DM zake. You know people are so crafty out here, so mi uzisoma tu, that is the craziest. Anatuma nudes. Hey! Ananiambia ni muadopt. Hey! Hata kama atakuwa siji third wife, siji fourth, ai maajabu. Ndo matatizo ambayo anayapata Flaco kama muigizaji. Unapokuwa celebrity, so many things zinaweza kukufuata, moja wapo ni pamoja na hiyo. Kuna kitu kingine ambacho labda itakuwa vema kama labda utaweza kutufahamisha. We ni msanii ambaye umepata umaarufu, we ni msanii ambaye unaonekana kwamba unachekesha, but there is one thing ambao ni all powerful. Napenda kujua uhusiano wako na Mwenyezi Mungu kwa namna gani? What I must say is, mimi ni mtu, I ask God for everything. And somebody who I talk to, kunisaidia is my dad. My dad is very prayerful. My dad is a pastor. Okay. Yeah, so anytime nikuna shida, I call him. I tell him about it. He prays for me. We talk. He prays for me over the phone. Like, I really believe in prayer. And I believe prayer takes you places. And one thing, watu wana get derailed is once ume make it kidogo, unadhani wewe sasa ni bingwa, fame na kuingia akilini, unaanza mambo ya pride, arrogance, unajipata kidogo kidogo, you won't last. Like, one thing that always keeps you is being humble and praying. That is one, that is the foundation of success. Okay. Mbali na hapo, Flaco, mbali na hapo, wakati ambapo labda uko down, wakati ambapo unajihisi uko down, nani wewe unaongea naye sana sana? Wakati niko down, mostly mimi huongea na my dad. Okay. My dad hunipea advice, msikiza sana. My dad huniombea, so kama kuna difficulties, ananiombea, and me, prayer just returns my heart back to normal. So prayer is just everything for me. All right. Prayer is everything. Kwa mtu yote, kumbuka kwamba maombi ndio kila kitu.